My DJ is ready. Turn the castle bar. One over to the end. One over to the end. Well, you don't know, Mr. One over to the end. Mr. Elter Skelter. Hey. One. Bad man, we don't take this. We don't pet, we don't count. We don't pet, we don't count. We don't pet, we don't count. Watch out, watch out, DJ. Bring the lay over the chandelier. Bring the lay over the chandelier. Mazeki Mambasana Sematania. Sematania sound. Wow, wow, Mazeki. Check it, bro. Check it, bro. Unani bamba sana mazee uko na seki figiri jamaa kofi mazee figiri makofi mazee. Huyu jamaa anatambua form mazee uko na seki baya. Sawa. Dogo? Bigi. Naitwa Dogo Bigi my guys. Kutoka wapi? Natoka Naira. Nairobi. So raisi bro, soma nyuma kidogo. Madam kujani mbele, si ndio? Haya, chali chukua moja. Chukua tu moja. Moja naamini. Chukua moja. Chukua wako. Eh? Judges, tafadhali, DJ Judges. Ati mnasema aje? Ati mnasema aje? Judges, tafadhali. Niulize raisi. Okay, chukua demi yako mwenye likuwa na ye, chukua demi yako. Demi yako mwenye likuwa na ye. Kila mtima wake. Sasa ni raisi. Unesema ni apa. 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 Apa ni aje. So, ule mweza sana mnasema Gengetone. Apa ni aje. Apa mnasema aje. So, shida iko hapa. Shida iko hapa. Ude mako sawa, ana favor uboi. Tuchange wanaume na mademu. Hapana. Tuchange kidogo, si ndio? Ama na nayo. DJ tuende kazi, not you. So nana ameweza wasitumalize ni shughuli. Nani? Nani? Jacob. Eh? Mase nataka tumalize ni pere muzinga hapa. Nani? Si mimi nachagua nyinyi ndio mnachagua watu wangu. Ndio bosi hapa hivi. Huyu maweza mashuke. Washuke. Shukeni, mazee.
So nimebaki nao wawili, si ndio? So fanya aje bro, ende na side. Wewe kuja hapa. Aya, chukua space yako. Songo kumisho, enda huko. Mimi niko katikati. DJ, twende kazi. Ashantia, why not my body? Hey! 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 Hey